My name is Tulo Tul Tulunge Nungune Batara Kidonge Chwange Tar Pielo Komi Yawange Satan Pierre Kwarmano Wundadam Defa Amen Alleluia. Surambaya si kitumbaya. Kitumbaya ni kukuwa na yo surambaya. Surambaya si kitumbaya. Alafu madiji wanajuanga kama msichana ni sura mzuri ama surambaya. Msichana sura mzuri akitisha ngoma. Iyo ngoma iimbe iishe. Vitu wanawekewa inakuambia tu msichana ni sura mzuri. Ditima. Elastrazade. Brand new. Watu wakisumu sitima. Kama wende surambaya. Bro siongeju yako. Umeanza kuzisi. Lakini kama wewe ni hii sura uitishe ngoma na ngoma iishe vitu unawekewa. Lakini najua you say Kenyan men are not romantic. Kenyan men tuko romantic. Tuko romantic ni mademu wetu ndio wanatuangusha. By them wanatuangusha. We are very romantic. Imagine a man sits down anakutumia message. 3 pages. 3 good pages. Alafu wewe unatuma 1 letter. K. Na ukienda sana na hii K si ati inakuja saa hiyo. Bali na kawia sijui ilikuwa natafutwa wapi. Na ukienda sana natuma sijui. Nope. Yep. Nukutu. Mhm. Nope. Yep. Mama chetana mtu amekutumia messages mingi. Wasichana mnafanyanga vibaya by the way. Wakumbuka tukiwanga primary ama secondary. Siku mzazi wako kama ulikuwa na perform vizuri, they carry your parent with respect. Unaweza ingia shule anytime. Oh, Mama Philip, umeingia? Ah, Philip nadhani yuko library ana study. Na kama yuko library ana consult mwalimu wa mathematics. Unajua alianguka sana mas, alikuwa na 89, si ndio? Ha, lakini enda continue kule kitu. Kama mtoto wako ana perform vibaya na ni kichwa ngumu na rukanga fence, unabebwa kama wewe subordinate staff kwa hiyo shule. Wewe ni mama ya nani? Utieno mgani wa kuruka fence? Alafu mjua hao wazazi wakiingia kwa shule wanaingia na apology. Mwalimu hatungeweza kupata sinyenge. Lakini niliambiwa pia liruka gate sasa. Nasikia mnanitaka gate 2 kutoka kwangu. Tunataka gate 2 singenge. Ya kwanza libomua hii ukuta ya hapa. Tunataka simiti. Mtoto wako amaribu vitu kwa shule sana. In fact mama, vitu mtoto wako amaribu umetosha shule. Tulete shule wewe. Anyway, and what happens sometimes with our mothers? Mbona wazazi mlikuwa mnatuchapa tusifanye vitu nyinyi mwenyewe mnafanya? Kama kukula kwa jirani. Unachapa usikule kwa jirani na yeye anakula. In fact my mom had a very nice way of doing it. Ben, kuja hapa. Umetoka wapi? Kwa kina Philip. Na pia unapanua mdomo yako kubwa unaambia ati kwa kina Finyo. Umetoka wapi? Umekula nini huko? Tumekula ugali na samaki. Akaanza kusmile. Samaki? Mama yake yuko? Ile sahani walisadia nayo unga ulirudisha. Nipatie niwapelekee. Now established Kenyan musicians working on stage, they go straight to business. Hawatakani kujua sababu anajua wanajulikana. Anaingia stage straight to business. Yo watu, watu yo jua kale hapa DJ. Twende kazi. Alafu DJ anachapa. Ha. Tuko na zingine upcoming mpaka wanavanga kofia hivi. Ndiyo asionekane na hajulikani. Hajulikani sasa. Unashindwa hii ni nini? Alafu akiingia stage anaingia na swag zake. Pulo pulo DJ, pulo pulo pulo. Pulo pulo DJ. Hii ngoma nimeimba hapa. Hii ngoma nimeandikia mahaters. Mahaters wakwende. Mahaters atuwatambui. Na hajulikani mpaka kuna kona fulani mahaters wamekaa wana discuss. Huu ni nani atujawahi muhete? And for Kenyan music to reach the promised land, kuna mtu lazima wache music. I have no problem with this guy. He's a doctor by profession. Neurosurgeon from the University of Nairobi. By then, mesoma UON.
Ya, nimesoma UON, huyo jamaa akiwa kwa darasa, mimi pia napita hapo kwa notice board na gonga macho. Huyo jamaa, ame, huyo ni daktari ameingia studio anaimba ngoma kama hii. Mimi naweka weka pesa kwenye benki kisha nacheka. Unacheka? Unacheka? Alafu anawakonfamia mali alitoa hii pesa, ndio maana uanga anacheka. Niko na pesa imejaa kwenye walenje na kuna msupa amepoteza kibenje. Nena nenda kibenje ya unde. Wapi makofi? Wapi makofi ya unde?